Haya bas. Rais, siku ya leo tunafurahia sana uko hapa kwetu Rari. Na ninafurahia sana kwa sababu ile kazi umetufanyia tunaendelea kufanya. Watu wa Rari oye. Watu wa Rari oye. Unajua rais. Unajua rais, mimi sijui kushuka court. Hii Kiambu tunataka amani. Hii Kiambu tunataka amani. Na your excellency, unajua juzi mimi nilikuwa nje na nikarudi. Kwa wakati huu mbele yako, nimesema ndio, ndio maneno irudi vizuri. Sikizeni, mimi ndio nitapinga governor wa Matangi hapa Kiambu County. Mimi ndio nitapinga governor wa Matangi hapa Kiambu. Ha ha, ha ha, mi haya hey, watu wa Rari oye, watu wa Rari oye. Niene niyoko tuweka governor wanyu huko Kiambu County. Niyo waboi wanganga. Mimi ndio nitakuwa governor wa Kiambu County. Check and see. Watu wa Rari oye. Angalieni watu wa Rari. Watu wa Rari oye. Watu wa Rari oye. Kabisa. Asante sana rais. Kwanza tunakukaribisha hapa rais kwa kukuja hapa Mount Kenya. Na rais, mimi nataka kukuambia hapa Kiambu tunasema mambo ni tatu. Na kwa hayo mambo matatu ni mambo ya afya ambayo umetushughulikia, mambo ya community health promoters, mambo ya manyumba na mambo ya ICT. Your Excellency.